Nimefurahi sana kufika hapa Samburu, na kwanza nitoe shukurani kwa makaribisho ya hali ya juu. Wale wa mama walitukaribisha sisi na nyimbo tamu sana. Asanteni sana kina mama. Huyu mama Pauline ameniangaisha sana Nairobi juu ya hii arambe ya kina mama. Alikuwa anakuja kwangu asubuhi, anarudi saa sita, anarudi jioni, nakuwa ni kama dawa. Akija kutetea kina mama wa Samburu. Mpigieni yeye makofi. Na huo ndio uongozi. Uongozi ni kufikiria wale watu ambao walikuandika kazi. Kwa sababu hao ndio matajiri wako. Kwa hivyo wewe mama Pauline unaendelea vizuri na mimi nashukuru. Kanyangia hapo, usitoke hapo. Kwa sababu mtu yote anafikiria wa mama, anafikiria jamii, anafikiria nchi yetu. Kwa sababu ukisaidia kina mama, umesaidia jamii. Na mimi nataka nipongeze wa mama wa hapa Samburu na wa Jamhuri ya Kenya kwa juhudi zenu za kushika na kushikilia maboma, na pia kwa bidii zenu katika maendeleo. Akina mama ndio nguzo ya taifa, na sisi tunajivunia nyinyi sana akina mama. Kila pahali mko mnashikilia vizuri, na kwa hivyo ndio tumekuja hapa kuchangia akina mama kutoka kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Amenisalimia sana, mmesalimika? Pia amenituma na mchango wa kina mama. Kwa hivyo sisi tumekuja kwa sababu wa kina mama ni watu ya maana sana. Na kwa hivyo tutakuwa na nafasi ya kuchanga pesa tusaidie hao hizi vikundi za kina mama ziweze kuendelea. Na tukisaidia wamama, tumesaidia wazee, tumesaidia watoto. Na ndio mimi nataka niseme hapa nikiwa Samburu, ile maneno ilikuweko ya kuangaisha wamama na mambo ambaye haifai imepitwa na wakati ya FGM. Ningetaka niseme hiyo maneno, hatutaki kusikia mambo yake. Sio hapa Samburu peke yake, lakini katika Jamhuri ya Kenya. Na tungetaka kama iko mahali naendelea, machiefs wetu, assistant chiefs, na wazee ya nyumba kumi na wale wazee wa mitaa, mpambane na hiyo maneno ambayo imepitwa na wakati. Mimi ningetaka nijibu tu mambo tatu ndio tuokote pesa. Ya kwamba mambo ya usalama nimesikia, lakini ukweli ni kwamba kumekuwa na hatua nzuri, sio mbaya vile ilikuweko. Na mimi nichukue nafasi hii nipongeze timu yetu, County Security Team, the County Security and Intelligence Committee under the County Commissioner and your members, kwa ile kazi nzuri mmefanya. Na mkaze pahali imebaki, hao watu wetu wakuwe na amani. Hii maneno ya wizi ya mifugo, mambo ya kupiga watu risasi, mambo ya kuhangaisha wamama na watoto, ni mambo ambayo serikali yetu hawezi kubali. Na kwa hivyo nataka kuchukua nafasi nikiwa hapa nikiwapongeza maofisa wetu wa usalama katika kaunti hii ya Samburu, kuambia wasilale, washikilie hapo, waweke bidii zaidi, ndio wale walagai wakora wachache wamebaki waangaishwe na waondolewe katika kaunti hii, ndio kila mtu aweze kuishi na amani. Mambo ya maji hapa katika Maralal, Mheshimiwa Lesuda amesema vizuri ya kwamba pesa imetengwa, na hivi karibuni hiyo kazi itakuwa ikiendelea. Ndio hii town yetu ya Maralal vile imeng'ara baada ya kupata rami kufuatia miaka mingi ya kuhangaika. Hii town sasa vile imekuwa na rami, pia ikuwe na maji ya kutosha, ndio watu ya Maralal waweze kuishi vizuri wakiwa na usafi na kukiwa na afya. Na kwa hivyo hiyo ni mambo itaendelea, na ile mambo ya MTC pia itakuwa ikiendelea. Mambo ya title deeds, vile gavana umesema utalipa zingine, mimi naomba wewe Mheshimiwa Lesuda na gavana mkuje kwangu tuketi tujadiliane. Hizo title deeds ziko Nyahururu, tukubaliane vile tutafanya. Iko njia tulifanya pale na gavana Narok, wanaletu na mambo naendelea vizuri.
So niko na mashauri mbili tatu tutajadiliana, alafu tukubaliane, kwa sababu hizo title zikiwa tayari, rais mwenyewe ama mimi tutakuja kupeana. Ndio kila mtu apate title deed yake aweze kufanya maendeleo. Mambo ya barabara ya kuenda pale Waba na kuenda pale ya Baragoi ni kweli tuliahidi. Tulifika kwa serikali tukapata matatizo mengi, tukapata upungufu wa pesa, tukapata matatizo ya kiuchumi. Lakini rais amefanya mikakati na uchumi umeanza kuonesha dalili za kufufuka. Mambo ikiwa nzuri na itakuwa nzuri hivi karibuni, tutaweka mikakati ya kupatiana priority kwa barabara zile zitatoka Marelal kwenda Waba na mpaka Baragoi, ndio area hii iweze kufunguka vile natakikana. Mimi nikimalizia niseme ya kwamba mambo ya sharing formula ni kweli iko maoni tofauti, na hii ni maoni. Mimi nikitoa maoni kama naibu wa rais, si ati nilazimisha. Mimi kama Rigathi Gachagua, hata kama niko naibu wa rais, niko na maoni. Senator ako na maoni. Governor ako na maoni. Kila mtu ako na maoni. Hakuna vita. Tutaketi chini tujadiliane. Wale wanasema one man, one vote, one shilling. Wanasema one man, one vote, one kilometer. Hii maoni yote ni nzuri. Na hakuna vita. Sile, vile sisi tu, wale tunasema namna hiyo. Sisi hatusemi ati pesa ipatianwe area iko na watu wengi inyimwe watu wengine. No, no, no. Sometimes people do not listen. Sisi nauliza kitu inaitwa equity. Mtoto wote wa Kenya akuwe sawa na mwingine. Yule yako Samburu akuwe sawa na yule yako Nyeri. Yule yako Mombasa akuwe sawa na yule yako Kajiado. Kama ni borehole tunachimba, kama borehole moja inachukua watu 1,000, tunasema watu 1,000 wapate borehole. Kama ni hospitali, daktari moja anatibu watu wangapi? Wale wa Marelal wapate daktari na madawa ya kutibu wale watu wako Marelal. Wale wako Kiambu wapate madaktari na madawa ya kuhudumia wale wako Kiambu. Tunasema kila mtu apatiwe nafasi, apate usawa, kwa sababu hii Kenya ni yetu sisi sote. Na pia tunasema katika zile sehemu kama Samburu ambaye silibaki nyuma miaka mingi, iangaliwe kwa mambo ya affirmative action kwa equalization fund, ndio pia muweze kupatana na Wakenya wengine. Hiyo ndio ile conversation inaendelea. And the fact that I'm deputy president does not extinguish my right as a Kenyan, as per the constitution, to have an opinion. But that opinion is not a command, it's just an opinion. So kila mtu apewe nafasi aseme. Na senator umesema mzuri, Lesuda umesema mzuri, let us have a conversation. Let me persuade you that this formula I am saying can work. Niketishe chini, Lesuda unieleze, hii 1 kilometer, one man, one vote, it can work. We are all the same people. There is no fight. We are the same people of Kenya. Ni tuongee, tusikizane. Alafu vile tutakubaliana, hii Kenya yetu yote isonge pamoja mbele. Na ndio tunataka tukitoa maoni, probably because ile maoni nimetoa inaonekana kama inapendeza pahali ya watu pahali nimetoka, unasema huyu is a tribalist. Sasa nashangaa, nimeona jana Raila Odinga, mheshimiwa prime minister, amesema the same thing nilisema. Sijaona ameitwa tribalist. Nimeona Eugene Wamalwa amesema the same, sijaona ameitwa tribalist. Lakini pia yao ni maoni, sio ati lazima ikuwe ndio itatekelezwa. It is an opinion. Pale watu ya Northeastern nimeona pale bunge wametoa maoni, na ni maoni na ni nzuri. So hakuna haja ya kulubana na matusi na kuchukiana kwa sababu ya maoni. Maoni ni maoni. Mimi nilipokuja hapa kumuombea rais kura na mimi, nilikuta hii watu wetu hapa ya jamii ya Wakikuyu. Nikaambia kura ya rais na ya governor na ya senator, women rep, MP, wanipatie. Wakaniambia tumekusikia.
ya rais tutakupatia, ya governor tutakupatia, senator tutakupatia, hata women rep. Lakini hii ya bunge, wacha tu hii tupatie Lesuda. And I respected their opinion. Hatu kupiga, kare tuwa hura nile. Ile kaire tuka kumoti ugrede kega. Hawa kikuyu walisema, uyu Lesuda anawatunza vizuri. Wakasema wewe Gachagua na Ruto edu hiko. Hata hii lati simbaya tutampatia. Hata uyu Lelewe tutampatia, hata Paulina tutampatia. Lakini hii ya MP, tuko na msichana wetu, anakaanga na sisi vizuri. Hata kama hako pande ile, nikazuri niketu. Na mimi nikaheshimu hiyo. Hatukupigana. That is the way they should be. Na sasa Lesuda hako hapa anafanya kazi nzuri. Na nimemwambia yeye sasa, wewe, Lesuda, kuja ukete karibu na mimi na rais. Pana kama mstuni. Sasa uchaguzi simeisha. Munataka kuja kaya karibu na sisi. Sidiyo, we are one family. The elections are over. But I respected the opinion of the Kikuyu people in Samburu West that they wanted to vote for William Ruto and I, for the governor, for the women rep, for the senator with at the UDA. But they had a different opinion about the member of parliament. And I let them be because that is democracy. That is the way it should be. Kwa hivyo tusipigane kwa mambo ya opinion. Kila Mkenya apewe nafasi, aseme opinion yake vile anaona. Kila mtu aseme vile anaona. Hawa watu wako Northern Kenya na hapa Samburu, iyo munasema, it is also a good opinion. Let us have a discussion. Hakuna mtu wako na vita na mwingine. We just continue having that discussion. And ultimately, finally pale mwisho, we'll have the best formula that will satisfy all the people of Kenya, where we can have equity, where we can have fairness. And that is the right thing to do. Kwa hivyo sitaki watu wapigane kwa hii mambo ya formula, kila mtu aseme mambo yake. Hizo vitu yote iweke kwa meza tujadiliane. Alafu tutaelewana kwa sababu sisi ni watu ambaye tutasugumuza na tukubaliane. Kwa hivyo mimi sitaki kusidisha kutoka hapo. Mimi nataka ni mpongeze governor. Nimpongeze senator and women rep wakiwa viongozi wa county. Kwa vile wameunganisha MPs and MCAs, Samburu County is united. Tunataka tuseme pongezi governor. Mukanyangie hapa. Speak in one voice. Where there is unity, there is development. Kuna counties zingine governor wanapigana na MCAs. Kuna kwingine governor wanapigana na MPs. Lakini Samburu, hao viongozi wetu wameongoza vizuri na wote wako hapa kwa jukwaa. All the MPs are here, senator is here, women rep is here, governor is here. They are all united for development. That is the Samburu we want. Na mimi nataka niseme asante. Na nyinyi watu ya Samburu, mshikilie hao viongozi wenu. Muwashikilie, muwaombe na muunge hao mkono ndio wafaulu. Ndio wapate nafasi ya kuhudumia nyinyi. Wakati ikifika mtapata nafasi ya kukagua kazi yao, muamue kama wataendelea ama mtabadilisha. Lakini kwa saa hii si wakati wa siasa. Na mimi nataka kuuliza viongozi wetu wote katika Jamhuri ya Kenya, tupunguze siasa. Mambo bado, wacha tufanyie wananchi kazi kwanza. This is the time to work. Let us all support the president na ile mikakati ameweka ndio tuweze kupata maendeleo katika Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo sisi tumekuja kuchangia kina mama. Kina mama muko tayari? Eh? Muko? Sitaki niongee sana, hii watu naweza enda na pesa. So tu